Wenzetu Mbagala msimu huu wamezindua jezi zao tayari, na kama ukiangalia jezi zina ubora wa hali ya juu. Wewe kama mchambuzi unazungumziaje hili swali? Ni kitu cha kuwapongeza ndugu zetu wa Mbagala kwa sababu na sio mwaka huu tu. Mimi niseme yani katika kufuatilia kwangu kote kwa haya mabonanza ya wenzetu Mbagala hakuna mwaka ambao wameacha kutoa jezi ambayo ni quality. Unaona, ni watu ambao yani wanajipanga sana. Unaona, wanachagua kile kitu ambacho the best katika jamii, kwa sababu wenzetu Mbagala jezi zao si tu ya kuvaliwa na wanambagala. Wamekuwa na utaratibu wa kutoa jezi zao kwa watu wote, kwa wanajogging wote, kwa sababu wanaamini wao lile bonanza sio tu la kwao. Sasa mimi binafsi nimeona namna ambavyo wamelaunch jezi yao wiki iliyopita ni jezi quality, lakini hata ile system, mfumo wa kulaunch jezi yao, mimi naamini lile ni jambo kubwa sana na jambo la kuigwa. Ni kitu fulani cha tofauti kabisa ambacho kinafanywa na ndugu zetu hawa, yani the best kabisa na kitu cha tofauti ambacho nimekuja kujionea katika msimu huu ambao wa wenzetu Mbagala ni jinsi ambavyo wanampatia yani mteja kitu ambacho ni perfect sana, sijai kukiona sehemu nyingine. Yani kwamba kuna namba za simu ambazo wao wameziweka, na namba hizo ukiagiza mzigo wako ni unakufikia popote, free delivery. Naam, free delivery. Haikuwahi kutokea hiki. Na hii haijawahi kutokea kwa sababu sisi wenyewe MK tunao mfano huo kwamba tumeagiza jezi zetu kama tulivyo MK na zimeweza kutufikia kwa wakati, tena zimefika kabisa ofisini kwetu na tumepiga simu tunakata mzigo umeshafika. Hii nayo kitaalam ni inakuwaje kwamba jambo linakuwa lipo perfect kiasi hiki? Ni unaendana na viongozi au na jinsi watu? Kwanza tunachokisoma hapo, funzo kubwa tunachokipata kwanza ni uaminifu. Ndio. Tunajua hapa ni mjini, hapa Dar es Salaam bwana. Ndio. Mambo kama haya huwa yanaingiliwa na watu wengi sana yani. Kabisa. Watu matapeli wako humo, lakini wenzetu Mbagala kitu walichokifanya, na niwaambie watazamaji, hata mimi mwenyewe nimeshafanya delivery ya jezi yangu ya wenzetu Mbagala kwa bei ya shilingi 30 tu. Nimeletewa nyumbani. Ndio. Kitu ambacho ni nadra, kitu ambacho hakikuwahi kufanyika. Kutokea iko. Unaona, kwa hiyo tunajifunza namna ambavyo ndugu zetu hawa wa Mbagala walivyokuwa waaminifu. Na hususan kwa huyu mtu ambaye amepewa nafasi hii ya kusimamia hili jambo, ndugu yetu Twahidi kutoka Kaiju. Ni mtu mmoja ambaye yuko smart sana yani. Kwanza utatoa hela yako lakini utaletewa jezi kwa wakati. Ndiyo. Sasa hili si jambo dogo jamani, ni jambo ambalo vilabu, vyama vingi ambavyo vinatarajia ama vinataka kufanya mabonanza kama haya. Twendeni tukasome hapa Mbagala, kuna kitu hapa. Ndio. Na kwa faida ya mtazamaji wetu wa MK Jogging News ni ukihitaji jezi kutoka wenzetu Mbagala unaweza ukapiga namba hizi na unaweza kufikishiwa jezi zako popote ulipo hapa Dar es Salaam na nje ya mkoa huu wa Dar es Salaam. Unaweza kupiga namba hizi ambazo ni 0688 49 09 24. Utaziona hapo chini namba zinapita, basi wewe piga simu hapo na mzigo wako utakufikia popote ulipo. Sasa kitu kingine ambacho ndugu mchambuzi kimekuwa ni cha surprise na tunategemea tukione tena ndani ya mwaka huu. Tumeona mwaka jana kulikuwa na ulizungumzia swala la miundombinu, walikuwa wanataka waonyeshe ule mradi wa mwendo kasi ambao sasa hivi umeshaanza kufanya kazi maeneo ya Mbagala. Sasa kulikuwa na ule msafara ambao nilikuwa tu wageni ambao walikuwa wanatoka mikoa tofauti walikuja kuonyeshwa sasa uzuri wa Dar es Salaam. Watu walipita katika vituo vya SGR, wakapita kule katika daraja la Salamanda, lakini wakapita na maeneo mengine tofauti na wakaenda kumalizia na hisi beach kule beach za Kigamboni. Ilikuwa ni msafara ambao ulikuwa unaongozwa kabisa na zile vimola vya escort. Mambo yalikuwa yanaenda vizuri kabisa. Sasa ile nayo kitaalam ni jambo ambalo liliwavutia sana wageni, na nadhani hii ni moja ya chachu ambayo tunategemea kuona tena ugeni mzito kwa sababu ya vitu vizuri kama vile. Nalo pia katika jambo ambalo tuwasifu ndugu zetu, sababu wanasema hakuna kitu kizuri kama kwenye bonanza lako ndio wakaja watu wakubwa. Ndio. Wakaja watu kutoka mikoa mbalimbali. Ndio. Sasa kwa kumbukumbu zangu tu zinanipa kwamba wenzetu Mbagala season 5 kwa maana mwaka jana walikuja watu kutoka Mtwara kwa maana Millennium. Walikuja watu kutoka Masasi. Walikuja watu kutoka Mbeya.
walikuja watu kutoka Morogoro kwa maana ya Chajomamo. Umeona walikuja watu wengi kiasi kwamba yani kulikuwa kuna uzito wa hali ya juu kwenye lile bonanza. Na hili jambo huwa haliji bahati mbaya. Yaani tusiongopeane kwamba wewe unaweza kaandaa bonanza lako basi hawa watu kutoka mikoa mbalimbali wakuitika basi labda imekuja by coincidence. Hapana. Ni namna ambavyo nyinyi mnaishi na watu. Waangalie watu wa Mbagala na hususan klabu ya Kaiju. Hakuna bonanza ambalo wale watu hawaachi kwenda. Sio kwamba hawana mambo ya kufanya. Sio kwamba hawana mipango katika klabu yao. Hapana, ni katika namna ya kujitoa, kuona namna gani unawakimbilia wenzio. Hata wewe siku ukiwa na jako inakuwa ni rahisi watu kufanyaje? Kukukimbilia. Kwa hiyo ni matarajio yangu kwa namna ambavyo huu mmoja wa vilabu vya Mbagala toka mwezi Februari mwaka jana mpaka leo wamekwenda katika mabonanza mengi makubwa. Mimi naamini hivi vilabu ambavyo nimevitaja vilivyokuja mwezi Februari mwaka jana, naamini vinaweza vikadabo. Vikaja mara mbili yake. Na kikubwa, surprise kubwa, kama utakuwa unakumbuka ndugu mwandishi, mwaka jana kulikuwa kuna watu wa Chajomamo fanya sana fujo. Unaona, lakini wanasema fujo isiyoumiza. Yaani vibe lao lilikuwa si la kawaida. Na bado tena umoja wa Mbagala mwezi wa 7 wa 8 walikwenda Chajomamo. Kwa mimi naamini Chajomamo mwaka huu watakuja kufanya jambo the best kabisa. Na nilikuwa naangalia katika rekodi zangu hapa, nimeona kwamba kuna jogging takribani 9 zilikuwa zinatoka Morogoro peke yake. Maana yake nazungumzia Chajomamo. Lakini tunaona hapa Masasi walikuja kwa idadi yake, lakini naona hapa Mtwara, naona hapa Zanzibar, nazungumzia Zanzibar yuko visiwani Solution hawa. Naona Obama, lakini naona na Mbeya nao walikuwepo pale. Iringa, ni mikoa mingi ambayo ilihusika katika bonanza lile la kwanza. Ni moja ya vilabu ambavyo vilishiriki. Kitu cha kipekee tunaweza ambacho tunadhani tunahitaji kukiona, lakini mwaka huu, lakini mwaka jana kilikuwa ni surprise. Walitangaza washereheshaji, na mshereheshaji mkubwa wa mwaka jana alikuwa ni MC Kitunguu ambaye ni MC mbobevu katika maswala na ni kiongozi katika MC. Tukimzungumzia huyu mtu ni mtu wa kipekee sana. Sasa mara hii wanarudi tena mara nyingine. Mara kwanza walitangazia bwana MC atakuwa ni Kitunguu, lakini mmoja mtamkuta siku ya tukio. Kwa hiyo ili swala tunategemea kuliona mwaka huu wao wanakuja na surprise gani, lakini yule bwana mtaalamu wetu tunaweza tena kumkuta. Na tukizungumzia kidogo katika idara ya ushereheshaji, imekuwa ni sehemu ambayo inavutia katika mabonanza, na sijui siri yake inakuwa ni nini. Sahihi, nakumbuka mwaka jana kama walivyotangazia wenzetu wa Mbagala, MC namba 1 alikuwa ni mwenyewe Ramadhani Kitunguu, mkuu wa idara ya habari wa chama cha mbio za pole wilaya Temeke kwa maana ya Teja. Lakini surprise tulioikuta pale, niseme tu mimi binafsi na kwa tafiti niliyoifanya ndogo, hakuna mtu alioboeka. Kwa maana pale surprise tulioletewa pale juu ilikuwa ni ya dada yetu, ni msichana bingwa kabisa katika hii tasnia, Tangausi kutoka Ilala na klabu ya Matangini. Mimi nadhani kama watu tutakuwa wanyoofu, ni watakubaliana na mimi kwamba Tangausi ni MC. Ni MC ambaye akishika mic pale jukwani uboeki hata kidogo. Kwa hiyo ile surprise waliotufanyia ama aliyotufanyia kaka yetu Kitunguu almaarufu Messi, mimi nadhani surprise hile kama atakuja kuiboresha mwaka huu, basi atazidi kulifanya hili bonanza la wenzetu Mbagala huwa ni bonanza ambalo lenyewe huwa linaacha standards ambazo ni ngumu sana kwa mabonanza mengine kuyafikia. Naam. Asante sana kwa haya machache ambayo ndugu mchambuzi tumeweza kushirikiana na wewe katika kipindi. Zeni tuna mengi ambayo kuzungumza na wewe, lakini kwa leo tumeanza na hivi, na hii itakuwa ni muendelezo. Siku nyingine tutakuhitaji tena na tutaweza